sina mapo hapo ulipofika. Mbona hujafua paka saa hizi? Nguo ziko kwenye beseni na uliroka tangu jana paka saa hii bado hujafua. Mama, mtoto alikuwa ananisumbua. Mtoto alikuwa ananisumbua. Ona vile watu wajinga walivyo ambao hawakusoma. Hilo ndilo lilokufanya usifanye kazi hapa ndani ya nyumba. Mama, si hata Maua yuko. Maua anaweza shindwa kupika kweli mama? Hivi wewe ujifananisha na mwanangu Maua vile alivyo? Mwanangu alisoma, wewe ulisoma wapi? Eh? Hiyo ndio adabu ya watu ambao hawakusoma. Na uingie ndani uoshe vyombo, ufue sasa hivi. Na saa hii ni saa ngapi? Chakula bado hujapika.